Samir Adhuman Yunus ni afisa mwandamizi katika idara ya polisi na aliwahi kuhudumu kama afisa msimamizi wa vituo tofauti hapa nchini. Samir afisa anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji na utumizi mbaya wa mamlaka. Inadaiwa kuwa tarehe 15 Juni mwaka 2019, akihudumu kama afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Dandora alimbaka afisa wa kike saa 6 usiku. Ushahidi uliowasilishwa mahakamani na kitengo cha masuala ya ndani ya polisi unaonyesha Samir alimdhuluma afisa mwenzake. Hata hivyo, Samir amekanusha mashtaka na ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1200. Kesi itatajwa tarehe 31 mwezi huu. The person is given a bond of 500,000 with one surety of a similar amount or alternative cash bail of 200,000 with one contract. Samir pia amewahi kuhudumu kama afisa msimamizi wa kituo cha Kamukunji, Pangani na Central Mombasa. Katika vituo hivyo pia kumekuwa na tuhuma za yeye kuwadhulumu maafisa wenzake. Alipokamatwa alikuwa akihudumu katika kituo cha Ruiru. Franklin Wala, K24, saa 1.